Wangalizi watukufu wa hey Facebook FM, washilizi watukufu wa hey la Baraka FM na ni radio ya mmoja pari. Unuye zile randa zinu hizo ika umfumsa mwafikio tarehe 18 ya mwezi wa September mahazu hizi 2024. Ezile randa si da zinu hizo nga si da sina hajimbae. Swali ili uhadi si uliho ni masuala ya remao ya nsi makati ya mwisu yanu. Aswa tande shetendo ikao shijiria fanu nana azalia sumani. Ebonge watina ulata wakati ngarijunjia harima umpango wa hatu doka uhadisi kao kuna ukamle sha ri kanza ri hadisi da sina hajimbae uliho ranzishe tendwa shinushi jiri kaja jitamka haruma zemiva za rezo sosio. Hajimbae, salamu alaikum. Alaikum salam. Uliho de shaitan wa sha sidiro sha jiri homjini salimani ikao shikasi babu mnaija na porafanu fano havadimbo ya dunia. Eshetendo shilahu shirengeje uliho, we utansawua, uonesa ze fikra za hahu, uliho, lezijiri yo haruma yensi hatu. Kwezi wakumuwa riminishi liyao, harima zentananta, umahalika unga mjihunda au hanyo ntipia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahandani, nga mrengo, ishobe hashinu, sha utekeleza umono wa tanga husoni mwefami yahe mwana hatu mwana she watu fanu ikao hajuruhulwa zenti hurakanizo yala ya harmo mji wa Salimani ni watekeleze umono wa tanga ya ukale tanga linu ngarili wanyisao sonti pia sima Islam min hum da siwa Komori jumwe na mnashajiri. Mwanama aliabdu mkuba kweli njajitamuka rangu shetendo shinu shakashi jiri uhonda uskuwa leo wansaha ili rinji harmwe mahadisiana. Njajitamuka hauka tilisha mdudu. Tilisha mdudu ndondondo haukashe tendwa shinu, itendwa shamru fikiri, ya ukansi ya tansa uwe, ya juwe izu ajoka hamba, ya tijola umilwa, ya tijori hwa panda, ika umru katinilo. Hahandani, gamsikitiho, haukashe itendwa shinu, nga mjoshinanua harma mabaki ya mararu, enamne kao ndo nifikiri yo mimi. Ikao izo fikra za hangu binafsi, zito hangaje mru, itoka uonti, ikatindami. Shetendwa, dutsaha ya juruhilwa, kolonel, Azalia Sumani. Zo haki au zoti haki? Upande wabili, ndumra alwa hitwa, wahe mwana hatu fanu. Zo haki au zoti haki? Shetendo shararu, de shatongeza, ye hawa nziro inu, ili yogontiju. Umva wahandani nga mjongjia hamadambili. Gamjonjia yoka, mimwa na mkomor, ni hutaji yao daula ya haki. Mimwa na Islamu, mkomor. Iyo ndo mfaso ala njonjia harima ze mada ikao nduwa nuzisa zobana. Koliho, ngamjiwazo, au ngamwaziwa, mwengoni mwa na wakomor wa johanza daula ya haki vonti juu. E daula ya haki inu hinri inu kanti hamishinzi ikau yula adhimu ya mishinzi iyo wanruwa istehi hawone salama hoso ni mwanrajina.
haukisha roa dawla haki mahakama ikakabati mahakama ya haki abu kabati dawla ya haki abu tika hanza ni chombo zeshaya ni wonesoka mimi binafsi njajibiwa shitendwa shala wa shijirisiwa Asmani Azadi shanga manzo wandu wanelewe ndondondo haukale u ramba garanza udawla ya haki ye dawla haki ye raia eka jujifanyilia mahakama yumla dhimu emanada mwikau hakosa harende nai yaveho mahakama ya hukumlwa namne kau wanadamu pia ngwajuta na bahi ke mwanadamu wei harendele kosalimu haukale kosa lajiri siwa imanashe watu mwana hatufano iladhimu haina mrumanza akidi ya jiuzise ema na hindrini fanu ya henda harumadaraja hamadai shanga mrejei na boka azalasuman ngeena enzi ya hatu takriban mahami fukare ya kamiki vajiri zitendwa ziziro hamada zinu zajiri siwa harumafanu nande zajiri siwa emwananya sifaiswal mutu Salim Naso. Zajirisiwa harumwe mwana emwana nyasi gazon. Zajirisiwa harumwe mwana nyasi bapale. Zajirisiwa harumwe mwana hatu. Muslim. Fahad. Ayman. Zajirisiwa harumwe miji. Haukari wono le kafala ajirisiwa harumwe mji wa mbeni. Riwono le kafala ajirisiwa harima omji wa mtsamundu. Harumwe shesiwa shanzuwani. Leo zijirisi wa harumafanu. Ezi tendo hizo ngarizi hanchi yo harimwale dingo la Colonel Azali Asman. Eka ngarizi hanchi yo harimwale dingo la Asmani Azali. Ibidi ya juruhulwa vatino kahafanyiwa mahakama. Mimi binafsi. Njajo ombe ya wakatenga uzima. Colonel Azali Asumani ya juruhulwa vatinokaba fanyiha mahakama o wakomori na ulemengu waishi yao nga sina mahamfukare ya kamidi. Rishemezao rirao danzi ya ukaenti ya hatu ikazo mbajuu ili wajuweze kweli za ukaya Asumani Azali ema dhambianu ngedo amana ema nali yodo amana hindi karjamba hende ya zingare munduki ya kaure mafahad hostad karjamba hende ya zingare munduki ya kaure mamuslim au ayman au lewe ya fanu au gazo feswa limutui Salim Naso yetinde ya zingara ibunduki. No yende ye zingara. Hoka yende uliyo. Dhoa mana wa dawla. Rekaranza. Rekakari janza. Yende ulo nosukani wa hiyonzi. Ya yende sao. Ya irepresente obonze. Lewo. Ezi tendo izo zijiri. Takriba nga sinamaha. Karjaparo mwishia. Karjaparu ona amri ya hahi. Ya towa ukangela dhimu. E ya uwa ayman. Ya hukumlo. Ya julo. Awe ya uwa fahadi. Au muslim. Auri juwe. Owa uwa. Feswali. Na mutui na Salim Nasoro. Awe ya uwa hamadagazo. Na iyo. Yo wajibu wae juu. Hokaende muwa dawla. Yende muhuwa hendi fai ya dawla. Yende muhuwa hema hakama ya dawla. Yende ya ladhimu ya renge ze decision hizo. Zoka wanadamu wanuna watsahwa. Vafanyihe mahakama.
rijue shachongeza wa uo uwanadamu wana. Iyo ne mana ramba ukangedwa mana. Shakar jamba ende ya zingara ebunduki. Na abu haizingara. Hokayo yo wajibu wae juu ya jibu ya masuala yao juu mwema raia ya Komoro. Ili yafanya ubenufu ya jitowe ukayeye kajaka dhamana au kajaka karibu nizo jumwezi tendwe kao zifanyishi. Rango wakati zitendwe za peu hama nizo zafanyishi. Ola raisi wa daula yatsu jitamuka yatsu renga decision shari lona maha abonga iwonesa ukayeye nge dhamana ya zila za ajiri. Yone mane kao mimi, mi uombe ya mnyezimu. Ya uka asumani azali, ya tijuru hulo, ngele adhimo ya vire mahakama. Ili, o wakomori na ulemengu, wajue, edo mane kao ndo ya loni yo jumwezi tendwa, zajiri wantiju. Ya hukumlo harumanzi ya za haki. Hauka ngarjure nga mfano kwezi. Harumaone menguwanti pia. Kabati mahala ikao. Mru ya viole. Mru ya rohito. Mru trafika wadange. Wanti pia ze daraja za peu za kidunia. Wazifanyao. Wubiti wa haruma mahakama. Wona wa uhuria. Wajua warenge avoka. Wono uhuria. Wajua wajidamfi. Jumaze akwizasyon. Ika unga ziporte wao. Hoso ni mwao. Izo nizo miimi. Ni hutajia uharuma asumani azali. Iyo ne mane kao miimi. Njajiriwa. Humtsahwa ya juruhulwa. Wakati kao hende. Haruma wafati. Kaijaka haki, wala yoti haki, yoka ya juruhulu anziane namna ila, batinoka mahakama ndo ya towa, ye amri, ya uka ila adhimu, ya fanyiwa nungo kada hata kada. Abo mimi, binafsi, njajibi waneshetendwa, shalawa shiritiziwa asumani azaki. Shamish mwini ushelewa, mimwinyi ushelewa. Mana hindi ni namba uka mimwinyi ushelewa. Mwana ya ujua hafanya nrugu ya tuladhimu ya zifanya. Shayo uladhimu anru watunde. Emane mwana woi ya henda daraja. Hatena mnaila hindi. Hauka ngamjorejei haruma mivamili. Ndenge mfano. Harima kolonel Azala Suma. Haka ya raisi wa daula. Mahamfukare ya kamiki. Haka unjia momijini. Haka unjia harimwezi siwa. Ye mabavu. Kajaparo juruhulwa. Au kabajaparo fanyi wa tentative. Ya ukaya juruhulwa. Enamna za jirijusi. Haka ya mahakume. Yatsuka na dhamana ya daula. Wakati toka uyonzi. Haka unjiyo mijini hatu. Vatina magarde kore. Harimwe mabavu ya hatu. Harima ze hafla. Za kidini, za kinyafati. Kabati wakate nga uzima. Asumana zalia parotahwa ya juruhulwe na mnaidu. Shaka na ulo huria wa hati. Wajua ya zungulie harimwe enzi. Harimwe mabavu. Vatina mbatabu itoka uyonzi. Leo zija daraje namna hii. Rirenge stiklali ya hatu. Rangundo mahashiwi na majana shenda na mengu mfukare na msa. Ekari ndo renga. Harmo jimlifu wa hema raisi. Wanti pia. Waruma enzi. Kabati yezi abo ya tufanya nani. Kabati. Minhum de yezi. Ya almarhum Ahmed Abdallah Abdurrahman. Yema raisi wao.
waparo tsahwa juruhulu namna inu har maitendo hamana shinu kashi japaro jiri montiju ekati leo abu quiz ngamlani wajau izarendwa yemwana hatu Ahmed Abdu Fanu holi hondi zonazishia harmaze rezo sosu naishia mhuwahe mzima ya hamba enamna ikawundo ya juruhulo ezitendo ikawundo ya rendo sambande namna naishia mhuwahe ezama zinitintumwa omo ya ukaintia hatu kejenda daraja ya mwana adamu au mwana mtiti wa mahanshirini na miji. Kelke suwashe tendwa yafanya kejala dhimu ya torturewa enamne kaundo ya torturewa hata ya tolwa yeroho. Ngamzilaani nronrono hokami mbaba wa mwana. Sina ujojibiwa nezafanyi wafani. Ngamzilaani nronrono yoka ezili wazi kazi ni hau zero hau kela dimu ekama kawandu wakana maarifa wakana imani wajiuzise enmane mwanawoi ya henda haruma daraja hamanda inu hindi enmwanawoi hakamnono enmwanawoi hakamade enmwanawoi hakamlevi hata ya jitolea harimanzia hamanda ila ya kaujua ya ukarekaha waswili rekaka ja waswili shangu jojuru hulo izo pia wanadamu iladhimu wajifikirie wajiuzise kabla raha weja mjuruhu wa mto wa duniani iladhimu emanaona yeshiliwa ya uzisiwa eza mtowa hata jinike nzia hamanda ila hinri izo pia zidiwa zilo imana juruhulo ima katirulo na uyanu kabati mzima dasi ujoju waze kweli ya motivasyon imana ola ya motive ni harumastadi hamanda ila ze kweli izo pia zibalo engar joka ujua ze kweli ndi nizozi sazi sisiwa kongamani zidziwa. Cha obalio muhimu sisi wa Komoro sonti pia. Ngarilewa ukaya. Esha motive mwanawala e mwanawala doba nurijao. Yoka ramguso santkaza ata leo yini. Batuparo jiritendo jachila harmwema raisu wa mtipi. Lewe shahaja ila dhimuri jiuzise. Ema narawa sulie daraja inu hinri. Ema nensi ya hatu. Yeenda hata rilona mahamengo mitzanu ya stiklali. Rajihunda harumadera jahamanda inu hinri. Abunga bo sababu kwezi. E sababu nzima. Deni namna nensi inu yende siwao takriban ngasina mahamfukare. Ema na zatu jirisiwa uwa kotikolone laza la sumani. Ya kanayezi ya mahamfukare. Ya tuparu manasewe na mna inu hinri. Ema na ya kashomaj mahakume ya kamili. Ya tuparu manasewe na mna inu hinri. Shale o ya ja ya manasewa ni mwana wa vendweza. De mensha madziro ya remawezi. De zetabu nziro zire mawezi. Ndu mavu mahakama. Ndu mavu maensha. Ndu mavu msomo. Ndu mavu unono. Ndu mavu ya sekurite ya hemaranya. Hokazinu zarendo fanu. Zinde zarendo wa huwahe. Wababahahe. Lebe ya lagazo. Na muslim na fahadi na ayman. Bapale. Faiswadi, mutui, salim na soro. Abwela dimu leo,
Sonti pia rijiuzise. Rikaye harima zililo. Rikaye idani. Ya ukaintia hatu ireme vale. Ende na mnainu hatadi. Ila adhimule sualalinu. Ema dhwamana wadaula. Waliyo. Nano watiyo. Warenge conscience. Ili wanruwaziye kabla raha vejaroha damu inji vejaroha roho zinji harmemi jihatu harmemi adavu yahatu wajiuzi soka vahistari tumbumpaka naritsahe dalao yahe amani yaho wakumu. Ne amani ya hawa kumori ngiyo banu bazima. Nge ladhimu wafanyi hesuluhu ya daula. Harumaze janibu zonti pia. Rowa liyo harumayezi. Rowa tiyo harumayezi. Iladhimu ike unudo mfano wa miso rininki wao. Zonti pia. Rasiri lo kinyume neyezi. Rowa liyo harumayezi. Rimaruhe ni ngohi. Rivarilie amani ya hedaula. Ndainu ya mba unge ladhimu wafanyie reconciliation nationale. Yaho wakumori wanti pia. Haukaka kejafanyiha. Garijo henda kuulera hanabani. Namnaje. Vanu sonti pia kariti arma security. Rangujuzi. Rowa liyo harme pouvoir. Rasiriti yo harme pouvoir. Kabati mzima banu ulo haruma sekurite. Ne hatuari. Ikaungari wambao mnyezi mwitijiri. Haukaba unrihe amani. Uba unrihe suluhu ya daula. Ekai suluhu ya daula keja parihana. Bahizi nunga zijufanyi harumwe miji hatu. Harumwe mawaziri. Harumwe madirektor. Harima sisi rilo maopoza. Haukasi rilo kinyume neyezi. Ngarjo hundra wandu walone yezi, waritezo nonde. O waliyo harume yezi, wahunde uma opoza, wawati yezo nonde. Abo ye nti yangamia. Abo tindami, nti ansekurite, tindo labani hangu, ulo harume yezi kati ansekurite. Sonti pia, ngasi harume hatuari, yoladhimu haina mzimandasi ya do parale shahada yejua. Haukainti ireme, ireme hajuu. Ireme hajuu. Haukainitungu zinjii nga zone si wao. Tika hanza ni mwesheleziize kolonela Zala Sumani. Haukazitendo hamada zinu. Zinu zinjiri siwa maraisi. Wajua waswami. Jean Paul Doe. Hata haya asasinewa. Baho wakati hata asasinewa. Wala ya kanza fanyi shetendea shetendoa haretewa bahi Jean Paul Doe hatsaha ya one wala mru ya tsaha ya mjuruhu hende haona nanae hamishilia hajua ze motivation za haye ze mtsongeza ya lawanji ya rumetendoa madashila sha Jean Paul Doe hamswamihi. Hatsa haya tipungwa. Riwono. Juzibaru. Trump. Kano milia nespasi ya mwezi. Hatsa haya juruhulo. Ewa wanadamu wa mtsaho wa mjuruhu. Resha juzi, resha juzi. Ewa uluaya. Kwa ja uluaya. Nga wabiti wa mahakama. Riwono zijiri hunu Faransa. Hawanu Sarkozy, François Hollande, wanti pia. O wanu wao, wabiti wa mahakama. Riwono George Bush, Junior, hafanyi wazo. Kaja uluaya. Shai mru wabiti wa mahakama. Izo ni yedaru wana kanza niveshe, Azala Sumani. Ya ukailadhimu, ike ya sekwirize. Ema na oi mjuhu wa hae, yati ulua, yati feze mfiyo zila.
vanu raisi wa daula ya ujuore renai hasamihi ya raia. Na hiyo rolika ungeo plus important ya raisi wa daula ya kapsahwa juruhulwa ni manamtiti wa manchiri na miili ye mwenye uzelewa ukana nitahini juwe motivasyon ya beli ya manamtiti ya nza ya njuruhwa inamna ila eza abari hinri o wakati uwa ya hundrale shawiri ya ujua haswa mihi uke manaola kajaka henda harmanzia za kusudi shatabu na utungu wa maisha maziro izo pia ika uladhimu ke azala sumani hazimezuire jena mneka usisi karjajiri wa bandhi izo ya lawaya fanyiwa nga mzire jitsena nga mwombo mnyezi mgu azala sumani ya hukumlo haruma mahakama ya kweli ya kenu huri ya yojua ya jidafi ya kenu huri ya yokana maavoka chantuwa mbe azala sumani ya uluanziani nchuzi wambea hokawe ntia hatu kaijabona aweni rais wa daula jojayabo aweni waziri wa daula ngujofanyi wazo na avoti lobanu ranzori wa swini Geraldi Mori stays the valeur za hembo anekaunga ridefandeo nanda inu ramba o daula ya haki daula haki ngio na valeur sa fait partie ya justice ngio yonde pilie ya daula haki eke justice yori bafue abo karna uwasuili armaila daula haki nrenge mfano wajau ya ukasonti pia rikoza nezafanyi waba pale nafaiswa lina mutu ina Salim Nasoro na Gazon Aimani Fahadi Muslim Rizilani na zinu zafanu za leo Rizilani ramba tsi haki e violansi inu ya torturi inu ze asasina zinu eske leonga mjojua en tant que défenseur wa daula haki ni lamante hizo ukaza la sumani au ehezi ya hae wafanya naibu wa uwada pale njenre mekotile o ezafanyi wa sumani azali sina ujua pisko abo uizani kauti sawa uizani kauti sawa ngeladimo zombi ilini zilaani sina ujua njifanyie mahakama haruma asmani azali ngeladimo yafanyiwa mahakama ne daula shatsinda mihaji mbae mitsinde joju orenga decision na megani muuo baha uwafeswadi ngeladimo ya hukumlo leko salaha heli julwa no ulemengu no wakumori wanti pia abo sina ujua njifanyilie mahakama abo ladime zitendwe zozo zili ni zilani kejaka haki eza lawa zibitizi wa asuma nazali kazi jaka haki eza fanyiliwa emana hatu fanu abondo bahanu raka uladimu relewe sonti pia rikubali yanuka inu tisuala ilo nyangu inu suala ya hatu sonti pia siwa kumwa rema opoza rowahe rejimu rijikome yedingohi ba wakati uja o wakati uja na hwesheleziza kamwengoni mwezi hala tunziro kolone lazali asumani azifanyi gamjumnika mfano hata njohumbenulia nede ya rengera ngu 75 rikana kabli ya 75 rikana almarhum Said Mohamed Cheki rikana almarhum Prince Said Ibrahim rijali swali rijamad Abdala Rija Johari, Rija Taki, Rija Tajidin Ben Masoud, Rija Azal Asuman, Rija Ahmed Abdallah Mohamed Sampi, Rija Ikli Ludonim. Ema raisi wa wonsi pia ngwa wana wana. Namnabi yebu wa Komori, ndobi mwana mzima, harumema raisi na wafu babanu wonsi pia. O wanahahe
wa parotilo harmatabu no wa komori hatarjero hondaba kabas ele uwa komori wa ivu hanyinri engware mau handaba ndu nafasia uliona uwana wa azali asma waniki wao ni mzee wao abodo bahanu na parobe ha mesaji banu gasina maha na mbaka kolone na azali asma utsehansizo wana haho cheyambi wajuliwa nai no wa komora hahinri na rengo wano mfano wana wa Said Ibrahima no wana wa Cheki no wana wa Johari no wana wa Ahmed Abdalla no wana wa Taki no wana wa Sambi o wana wao kwa Japaro menasewa kwa Japaro hunda menasi gari konti yon mabagozo nina sinao gari konti yon mijini na sinao izo nizo rajo hanza kolone la zala sumani ya zipange harmo wana hewani maudu o wana wao wajua wakentinda ono wakumori shakinyume hawapangia hawanziro ikawo tihawa mbaba yana dimu yepangie wana leo wakumori pia waivuze roho hasibabu nuru el fati minu humdomu sizoni hunu ze privilege pia kauhanikiwa ni mzee wa haya eske wala mbaba haya kamwanza au kaja kamwanza ya kahanzo wana uwa Taki uwa Sambi uwa Kililu uwa Johari uwa Said Ibrahim uwa Cheki waundo wa sekurize uwana hao leori juwao riwanyi safikira rikansi mwa mijini homa rengweni ritsehe nda sina ori sakari nda sina leo kolonel azala sumani ikao leonga mwabiyo kwezi emana hindi nutu rengo mfano uo wa ulekezi za Lukmani na Nuru al-Fatihu na Ilhamu na Nasser hindi lewe kiasi ulio mwana mtiti yojo tenda mbaba hafu chasi uwa mbea uwana waridzihe wariboshele kaburi ijumkini shiha maudu ufariki ye marithi we hansizo wana wa uhinri hosoni mwa kumori ngo warantizo marithi ya shiengo ya utsimbi wambi ya urujwa ya honi hawanruwa peu ya utsinde marithi wala adhimu ya hansizo wana ila adhimu protejo wana wanu o wana wanu kejala adhimu uwabehe obahanu kaundo uwabeha hosoni mwa kumori watsije walibidia zijo kanziro enge kwezi doba hanu niona uka kolone la zala sumani hansi marathamai hosoni mwa wana yatu kabladimu ya yarensi ngamwelewa ehawanziro uwakumori waloni baadhi wajibiwa sina mjua ni walaumu no mjua si walaumu haukaizo pia ngazijau haruma ulo tungu wa maisha maziro nenda mnaye nsiende si wao nai shan sina mjua mimi hajimbae nijibiwa basi manazalia lawari mashononde ngamrumio yedabla hakini tsahao ngamrumio yokamimwa ne silamu sina mjua ni behaki harumandongo hamadizo hokao silamu uo uonesa ya ukamru ya hiba mru ya ruahitwa mru ya fanya zina kabla ya jafanyiliwe hukma ububutsansa ulwa ijulesha mpuse ze motivasyon za tsongeza yenda ya fanya zina ze motivasyon za mtsongeza yenda ya ruahitwa ze motivasyon za mtsongeza yende ya hibe ya juloka ezila titabu zanzaya tindeza mpuse yanjo duka ni hula ya renge mbwati ya ziwa ila yende ya nike mwana
bahikali undi yakata buzanzaya zamaisha madziro emwanada muwo yeka hukumdwa yeka ulwa shakali undi hoka bane mwanada muona ngena maisha yaka uladimu ya kulepa tiadziwa ina shafanya kusudi yende ya ihibe kajaka mlevi kajaka mtufumo abona dima ya hukumdwa harumashinda sharia shaki islamu enge mimi ngamwelewa wa kumora o utungu wa lonu shawo utungu uo ngela dimuo riwani ze pande zinu zombili no pande yoka sima zisilamu no pande yoka sima defansweri ya etat de droit defansweri wa etat de droit kana ujua ya aplodise ba mwana mtiti harenge shonode haka anzareme e ulodo wa mana wahenda ula sina ujua kwezi mimi nyuzelewa hanyitungu zilio shamiti juzireme ya koti enge mimi hautimi zile suala linu mwanama alimkuba nga mlaani sheitendwa shala washifanyiliwa Asmani Azali nga mlaani milhum nde hukuma yafanyiwe mwana hatufanu ya tustahiki wakati nga uzima haukati haki si haki na tena si haki kejaladi mwike fanu ikeba nurimzii harimambuli yonziro yafanyiliwazo iladimwike mwanawoi hehantiwa hasekwirizewa ili wanu wajue e motivasyo shampu sendini e mwanawoi haka mjufumo ye haka mlevi ye ili wanu wahunde solution haukama na mtiti wa mahanshiri na miili ya jinika nafasi ya manda ila kejaka ya bure shau wa komori nga niwelewa shantina ujua nzire mekoti nga mzilaani ezala wazifanyiliwa ezala sumani nane zafanyiliwa fanu nga mzilaani asante marahaba bana hajinda ye swali hishahunu rahareja upulilia harumai masala hatu liho babaki masala maili rikanza rijuu hishie makalima ya procureur de la republique bana junaidi urenge makalima ya laje e bavala ya la katsunika mvu wa numaraia wa komori kaya uka kabati mahakama baha henu ujo wana jihukumliye bana hajimbae haruma lesu alalimi makalima ya procureri erjerinji haruma lesu alalahatu la mwisu harima le lesu alai lola tekelezi wa ni procureri mwengoni mosi kitifu ikao nga muono nando hishi ya mwananyasi procureri doamane kao yoti doamana nyangu ndu yambo procureur de la republique yaje yajitamke namna ila yaone sokaya fanu hatilo haruma shambru ima anketor wando enda botasi wa mundu weya nyongoha ya tsundisa nga yone sawu umavu aminifu yuka procureur de la republique ila adhimu ike haka uver kejala adhimu ya beze ya rongo we harake na mnaye ila adhimu yende haruma utafiti ya juwe enamna ya mwana hatu ya fariki eza muhundra hindini ya kena ele mazjuka tangible ili ya jeambio wa komori zekweli vatinoka hasimilia upande uzima ila mwengoni mwe alama ya karudi wanese tena ya kukakarti na mahakama wanti juu shangari wamba umyezi mungu yaje na zinu ngaziti yao uhara hoka procureur de la republique ya haja nyambe masuala hamanda yani ngati yao utungu harumala maranya tena engati yao utungu hindi kabatira hii ya ujo amini yokabanu nerendo nai yandende na ingu jo honda na neze hukuma zae. Na kari wasuli hama bahanu wa manda yabu, abunge mune sawu kakabati mahakama kontiju. Na iyo hatu harika kakabati mahakama. Kabatu aminifu juma la mahakim. Iyo ziro, aboye nti, ijika nti, ipondeshe ya bonti. Yone mane kao mimi intervention, ya procureur, ani nisikitisha. Inisikitisha nga inisikitisha wu. Yoka kejala dhimu, ya intervention ila
procureur ya subuti ya jeambie o wakomore namna ila abungabo hiza jumaze kweli gainikamvu ya kukaa kweli kabati mahakama kuntiju maraba menjiba na Haji Mbaisu ala latu la mwiso ilikaze kifu mpango unu bila shaka we mru wa daula ya haki cha ngabo bloku mbili kao ngaziji opozeo harumalesu ala alimu ngabo ye bloku ya mahafidhu ikao halaani sheitendwa mahafidhu din na nawajau kumormanza kumarmirali ikao hasaluye sheitendwa shinu wewe rikanza rijuwe pozisyon yao paraporu ya heza nungo zinu ewewe ngojitamkoje uliho delesu ala alimu uliho mheya haruma muvumanzima cha haruma sheitendwa shinu yeze fikra ngizo tafauti ngizo difera na handani wawa na ame kau wakaribu nami haku niyoyo haki haina wakati wanduwa dokana mbame andano wa fikra iyo ndo utajiri wa hatu kinyume no wana nyasi waliyo harma yezi sisi si jua rikaya harma mbame andano wa fikra hukayo nda ila demokrasi riwanili yao iyo nda ila liberta de expression riwanili yao abo yo haki rikaye harma mbame andano ama harimo wanadamu wa wawaiji waname kao mewahishimu nga mjihundo harima upande wa hemana mama hafidhu ya ukakarna ujuwari cherere baza lasumani halaware mwa shonode mana hindini nilio vazima na mahafidhu ndazinu valeru zae etadedrua rireklameo nazione sabano madoni ya ukakarno juari rilaani eza fanyiwa bapale leorjeri aplodise eza lawazi fanyiwa au eza fanyiwa za lasumani na tsena gamsolie gamsalie kuraji ya mahafidhu ya usubuti ya onese pozisyon ya hae publikman pisko hizo de zaladimu rikaye haruma makati ya mandayani vatinoka wanru wajuruhu ilana chando wanru shinda na fikira do wanru defande zila valeur ika wanru wazireklameo na ze valeur rireklameo da zinu de justice iyo ndiyo mahafidhu ye reklameo manama Omar Mirali njua wajawu oka il fait partie de ma défenseur ou état des droits lewe ye position ha da yon hamba kami juye lewa outun ne mahoza yali yon wa komori shange la dmo tungu uo riwane nuo utiri domine riti domine wana utungu riroo haharmwe haki pisko karibaki ridomine wanu utungu riroha armwe haki engarjuka na tor au ngarjuka na rezon ngarjuka na tor oke ladimu sisi rijikombate na utungu utungu riure davuni riure dingoni utiridomine rijonjari komete error irreparable iyo ni yona nzaona mbiye mwanama Omar ya ukaminga ni mwelewa na avoti Omari waeche bandhui nariwane no tungu unu waho ziro riwanao wantiju nariwane no tungu unu wahe mahoza o wakomo riwaya unao nariwane no tungu unu waonesi wa wananyasi rangu bapale wantipia rinjie harmwe haki yeho njie harmwe haki ndai nuwania hata Asmani Azali ya hukumulo harma mahakama ya kweli ritini kemvuu raia hajuenda jihukumlia babo ribu wa pashe harmo wanada mwantipi ema udune uliliwe wa hangu mkaribu nami gaijuka haki mimi Haji Mbaye
ndenge shono nene nena weula ya uwe manama. Au ngejuka, au lo, ya ukei manadamu ya nulilie manama, ya veko mahakama endea hukumdo. Gamfikirika, gejuka, au mbwa, ni puhewo tungu, ntendeti wola nulilie manashe wangu, shani mbalie ni mbeshe mahakama, wende wa mhukumu, wende wa ajue shatongeza ya lawe, ya uwe manama ze motivation za motive. Iyo nde mane kao mimi, nga mjilinza njiso arume position, ikao nde mwana mama Hafidhu. Ya jiali nyeo, ya ukanga mlaani, eza lawa zifanyiliwa asmana zani, nga mlaani, eza fanyiliwa fanu, nga muamini, kami hajimbae, miti mwenye wajua ni jifanyilie mahakama, miti mwenye wajua uwa mlango, wapashe, ya uka eni rais wa daula, au eni waziri wa daula. Eni rai yangu jojua ndi ajifu fanyilie hukma honziani vatinokai mruo habiti wa mahakama. Iyo tabu nziro, uo uziro, wendao wapue letiho ike karijihundu nansi, sharijihunde harima dezer. Haukanga mrudi nrengi ya ukao tunguunu gamjumrengo mfano wa Palestini. Palestini zijirio. Uwono mwanamtiti, ya renga ubombu hati yozungo ni haa. Yeni ya explose, iuwe, wala madu iwahahe. Imbro hitwa yeye yape. Balanga mundunguza chungeza. Ndutungu, de maho za maziro, ya remao wananyasi wa Palestini. Habu izu mru juzelewa, shamru kajuziji. Ujiriwa bazifanyishiha jazinu zula dimuzi somese madwamana wa daula kaenga manzauri wa swili obahane Palestini ya hondrea na Israel ridoti ya bombo harumwezi ungo rejare ulana harumwe mabangwe harumwezi hafla nchuzombe ya izo zijiri shakazi ndo jiri maudu. Edwa mana do, edwa mana de, de madwa mana wadaula, roa liyo, roa kaya, roa joka huja. Ye klas politik pia komori, ngoma responsable. Plus particulièrement, de regime yasumana zali, ngele adimori hunde, tartibu ya evite, riti waswili daraja hamada yisu. Ne tartibu ya evite, do kava undiye reconciliation nationale. Yaho wa komori wanti pia. Ritijere henti maudu, rilibedia. Pisco banu kama uda sumana zalando huwa. Abundo bahanu valiye danje. E kama uda wa komori, wando vindu sa sumana zali. Eske yenti wano, kai jabona. Pisco nga bajuka vajansi zinji. Nga bajuka diya zinji. Iyo hatuari. Abundo bahanu raka uladi muribuwe matusanti pia. Rama opozan. Wahe regime, riunde solution ale media. Ya urekonsilio wa komori, maudu, batijeba fanyi habajansi. Pisko ya abu kartina stabilite armaensi. Ramangari wanao, vake stabilite armaensi. Abu karna ujua ankuraje, ya instabilite kontunye, pisko kei regime ya suwa nazali roha, vaja regime unyindro aji, ya instabilite ngiyo, abu yanti keja hondrona nadala ukwezi. Na hizo ndizo rala dhimuri wanenizo. Gamparo hamwiso ya madwamana wa daula. Mawaziri, madirektor. Gamparo ya maopoza. Ya ukange la dhimuri hunresui. Solution. Haukakariti ya nsekurite sontipia. Nchua meze nukozi inu zirendwa. Harma mru wa daula homjini hatu. Au mjini mrojina. Nchuzi wa mbea zire ndo opoza. Haruma mji mrojina. Nariwanilie sekurite ya hatu. Nariwanilie sonti pia. Ejo renda na hii. Yajia hukumlo haruma mahakama. Sharti ji hukumlie. Pisku abu wakati wa kartina nti. Gasine ibanzanze. Nariwanilie yensi.
Nardouaze ze divergence. Nardouaze ze ego. Nardouaze. Zenzaya za pouvoir. Nariwani liyo wana hatu. Ye maisha ya hau ya maudu ya tike hamande ya hatu. Haukara nyimli yo harmayezi. Rasirti yo harmayezi. Santi pia. Siwa baba wawana. Siwa zaze wawana. O wana wawo. Ngoma innocent. Riwatiwe entize. Eritaji hamanda inu. Maudu waje wa yenshi zori yenshiyo. Nari prepare amani ya wawana. Iyo ni lo primordial. Leo ye mwana wa belu ya tijapi yize pokasi za mbabaye. Ye mwana wa hajimbaye ya tijapi yize pokasi za mbabaye. Nari wanilie amani ya huwa na hatu. Rirenzi. Ya ukaminga mi waziri. Minga mi direktor. Nrenzi ya ukaminga mi opoza. Rizire dingoni hizo. Riwanilie sekurite ya hatu. Ripange sekurite ya hoana. Ça c'est plus important. Engei zoni zomimi na kautsamte keleze. Jumwe namne ka unzaha. Rijeri hadisi. Harmwe mahadisi yanu. Tika hanza njiunganye. Harmwe position. Yahe mwana mama Hafidhuddin. Je namna kui mwana mama Omar Mirali. No wana ama wanroaji. Ngani welewa. Shazoti za ureme ya kotsi. Hauka amjorenga mfano kwa kujua paron lawa waitwa juhangu la dimani weshelezi zeba mtu anza na bejizu o wakati almarhum taki Muhammad Abdul Karim ya fariki dunia bahinga bumbanzi mzima jumo wa banzi wa huu wa daula wataki ya hafa eha bahinri. Hamba se mal nécessaire. Hamba zimbizi nudo njema. Izo kazamba. Na izo imananyasi salimu ali amir. O wakati takia hafa. Hamba se mal nécessaire. Tizilani. Abole untina ujo nrengeleka ulu ilo. Nrilirumili yeza hundaza rasumani. Zoti njema. Ezala wazi jirisi wazala sumani. Shanga mwelewa otungu lono wa komori. Nga mwono shida shilono wa komori. Shantina ujua njena beukase mal neseseru. No. Wakati laani zo salimali ya miri ya haba o wakati taki ya fariki. Hajimbae rahari jakaza kifu. Watungo vumbu wabanu wanroide aruma mkonsi. Kuishia hizo belu ya tekeleza jana. Ngam aminu kambo se nguwa joru mia shila itua sumbu wende. Na abongo tungo nesaba anu bafanyihe mkonsi, bafanyihe mkonsi. Yako mkonsi unu kwa jafanyiha, waja ungo tungo vumbu wa mahakama. Na banu huo nesaba anu. Ngolewa mahakama. Wajiri zitendwa zinji. Masuala yauri ya kamilishe lirijiriba ya mpango uliwe zirarankiwa sazi kurubi. Banu ngarijua uka yezi inu keti na mahakama. Ngarijua uka kabati mahakama. Shaka wu wanadamu wafutanabahi iladhimu kezala wazi jiri juzi salimani kosoni makolone la zalasumani zikemsomo bo waoju hauka wazungu ambo kaa yunu fot avuwe matie pardone izoni zona kanzani mambie direktor de kabine charge ya la defense Isuf Mohamed Bel. Yakubali ye makosa. Yajea juu ya sami hilo nusu. Shati fanye twashi. Hukashe twashi isho. Kashina uribe habahanu. Ekati ndo ngamani. Iladhimu warenge. Waprene conscience. Iladhimu waprene conscience. Warenti. Haukau viyavu kauza ya lulu ubiyavu na itwashi shoto za ya majito na huzuni na rikeradhi na wakeradhi
waelewe ukaya yenti inu inu ya hatu ndasinao vabiri wenjibanu wakanezido wa manazinu kwa tuvumbulwa enamna wo wavumbulwa wabaha manada mwenye jorenda nai hastafiru hajua ka harende nai mauli jotongeza harima mahakume mru ya sami hilo mzima izo nizo la johanza imadhamana wadaula waliyo banaba wakubali ya ukakarati dalao ikati ndo mkonti wa utaha wa uwania ye amani ya hedaula na utaha suluhu ya he maranya wa Komori haukakale wabelu katu utaha suamaha ya hedaula ya Komori ya ho wa Komori abongu ya hantizwe mwana hae che ambia jiali mwana ima umu njejo ombe mwana belu ya jali weze poka sasa mbabaye chijohanze mwana belu ne mwana hangu watiyeshe namna nyesho nda mina belu waeshi aruma hawa ya amani waeshi aruma hawa ya mwelewano waeshi aruma hawa ya utashie Komori zemfaida za huo wenji izo nizo na johanza ngeyabo belu ngeladimu ya reje jingoni ya aminukaa imguye mzima uone uono ne urijuo izo rifanyao izo rombeao ya ukakamati solisweka tinde amani tinde suluhu ya daula ekawa iharaya abontujwa na beje shilo ndo shawiri zima ne amani ya hei daula ya hatu sonti pia ya ukantiri fanye tablo razi ritashio wana no wajuhu ye amani yao ya mauma. Ekabelule ukatwanze amani yae mwana ae. Haa minga mwanzwe amani yae wangu. Marahaba menji bwana Haji Mbae swali hukubali ujibwe maswala ya Facebook FM. Uliho dezajiri homjini Salimani uonese fikra hao wangu. Uonesa hukawadhuhi huarmale suala linu kaya husikitiha. Uliho dezanzazi jirisizi wa azali. Zoka zirendwa. Shawaja uonese masikitifu ya hao. Ukaya manajola ibidike hende haishili wavoya kawo leo ngone mahakama ijotsongeza wangu wajuweza kweli shaho fanya tendo hamada shila wamue ngo shilaani nawe kuna kutusamihi ichando hamada shila waja uri virilia aruma lesuala lihusuo uliho ye dawla ya haki inu muvma shanga vo fikra mbili tafauti onroba mandana uliho ndeshi tenda shinu ngawe fikra ya Omar Mirali ngawe fikra ya Mahfidhuddin uone saba nukaya bila shaka ngawe haruma ya fikra ya Mahfidhuddin uliho wewe wena respect na valeur républicain na demokrasi ya ustehi ya za huwa Komori nana zihaki za kibinadamu wajauri virilia uliho wende saba nule toramola wakange bedoba jirisulu ya taifa wende saka ekabelu kwa tu pare amani ya vo mimi hajimba ya nga mwanzo ya amani yodi urashida raele wadoka ya ngoshangirio ya fikra jimla ya tekeleziwa ni mongozi waziri wa habari za vonze mzamani waja huu wakala mzamani wa heliba vula itandaya metru fami said Ibrahim harima mkonsi wa kitangazaji ya onesa uka ijo wakati heni mruya hensi ya kibri wanruwa kensi wazima ili wanruwa hadisi ya maslaha ya hensi shange jo hadisa usoni uka wanruwa liyo haruma ya zivaya wapuliliwa ili uyo ya ulijia ya uvunguza ya uhafifisha uliho dezenyi tunguzili yo wanruwa parise islahi na nashawiri la huendesa ya nsimbeli. Ebo nge marahaba menji bwana Haji Mbae habuwa kubali ujibu ya masuala ya hea Facebook FM ambuwa senga wena nukutwa ngarujo hunika nime nukutwa nzima yoka nga msaluye fikra ya metro fahami said Ibrahim hauka nga mjore nga mfano Ahmed Abdabwa Mohamed Sambi ya jihundao Shibani hafiwa ni kuzen hafiwa ni wakaribu nae ndo hata juzi afiwa na mwana mshwae uwandu wao pia Ahmed Abdullah Muhammad Sambi kajahunda bahati ya nikiwe bahati ya henda ya walaza minhumde mwana mshwae
Abu Hafsani se diye fikra ya metrofami. Lutsake amani la dimu ya liseya. Ya liseya. Azala sumani ya kuba lukaya. Ahmed Abdullah Mohamed Sambi. Docteur Salami. Mohamed Ali Swali. Ministre Sidi. Tosha Johal. Bobosha. Wananya wa wanti pia junda wa harma spirisu. Archimède. Mnaijan. Mutanlam. Ya kubali ya juu kaya, vanu swamaha iheya, mru juo swami. Beko mru hala ware ndo itendo idziru. Leuka, aimani hakana mo, fanu hakana mo, riju mtsaha ya swami. Waondo wala wawa uwe. Kafadhalika wanu, mru jasambika ukajala waya uwe. Shamba mandano wa fikra, jasalami, jamhadali swali. Jabobo Shaja, Jarshimed, Wantipia, Unumbe Mendano wa Fikra. Azali ya sumani ya kubali, ya swamihi, ya nisize amani yavo. Wakati uwa Wantipia, ripuweze kibri. Rijueka yengaziri wanili ya onda hii. Dengazi ya hiyonti. Owatende, wajue warombe duwa njema. Rangu Sidi Ibrahima, Sidi Mohamed Cheki, Bazi Selimu, Taki Abdul Karimu, Johari Wantipia, Sidi Hassan Sidi Hashim. Wanduka wanzize nti inu, Muzawar Abdala, Mbalia, Salimu Haji Midi. Gouverneur Sharif, Kamal Sidi Ibrahim. Nasereddin Ali Swali, wanduka wanzize nti inu, waiwalilia, waibarilia. Karjamba kwa jekana makosa. Shem makosa ya kanua na adamu wao. Na mhadimu mini. Shawaka hanzenti ya hao. Wakahi barilia. Wakahi wanilia. Wakahi nika ufahari. Wakahi sekwirize. Owanu wao wajua warombele duwa njema. Engiabu nga mtsaho azala sumani. Nga mtsaho yezi ya haema waziri. Wakubaluka amani. Yoka ijihuja batsina zitendwa. Na samihi. O waliomo prison. Ya amani ya maudu. Ya juwe ya kenti na ino wanu wao. Rikenti na sino wananyasi wao. Ripange. Babu ya amani yu ejo kahunda avantajindo. Waiti sambi iti mwadali swaliti Dr. Salam. Ejo kahunda avantajanda ni primordial. Azala sumani. Hokanda ila na hamoka, une faute avouée se matie pardonné. E kama udo wakumuriwa kanotungu, wa mfunga mahakume, wajo mfunga minane, wa mswami hemili. Eka wakumuriwa kanotungu, wa reansi, diabi wosonimo wana, wajo stahafiru. O wana waunu, wa asmanazali, wajue waeshi, harumu hawa ya amani, na ono wana wahatu. Engeyabo, tikandantimiziabo, hahungie mwono, nisaluye yefikre kawe tekele ziwa ni metro fahami. Nrudi tena. Nifanye yuka siwone deklarasyon ya heparti pari ya metro Mzimba. Mzimba halaani. Unikma zendongozala wazirendo asuma nazali. Shaka jalaani yezarendo fanu. Nezarendo fanu zinu nziro. Hoka zinda zila zarendo bepale. Zinde zarendo aimani. Hakana haki ya laani. Ezala wazirendo asana asumani. Shakana ujulane zala wazirendo asumana zali. Pisko yo intention ya la wafanyiliwa. Kajawahi ya juruhulu. Awa juruhulu. Shakaja juruhulu ayokari siso kaburini. Shawi ya sisiwa kaburini. Nefaso. Yatretewa ikamla dimike metro Mzimba halani zila shahami harma upande uzima hiyo ni neno sawa egoism na hiyo ndo bahanu la dimori lawe kertura dimori defend intérêt personnel ngela dimori defend ses intérêts za ONG wa Komori nge ngamtsa kuswama harma wana nyasi ikawa kaurunga ban watsinelewe nayi. Puisqu'on tient au juan qui est défenseur ou à état de droit,
njeba nundreme koti ni jibiwe baza la sumani hare mwashononde miti mru wajifanyi ya mahakama mimru wawushitaki ya mahakama ili ya hukumu ya mahakama leo kayati shanga sinatoma kama udungaju kaya hauka ramba ngari wanilia udaula haki ngari juu wananiyo hate daula haki iwasuli wansi juu ihukumu ngamtaho Yesu wa mahaya daula rirenti ze kibri za hatu sonti pia rikenti vazima ritahe amani yako wana hatu na wajuhu ya maudu isha Allah ta'ala. Assalamu alaikum. Waalaikum assalamu wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Marhaba menjibu wana haji mbae hukubali ujibu ya masuala ya Facebook FM nani la Baraka FM huja radio mwajapari nani azimbawa za matangazo wa kujiunganya ili udunga wazima na ye Facebook FM nana la Baraka FM. Marhaba menjinga rjuhu nane makati ya jautena harma mpango mrojina marhaba.